hapa kama unajua hapa hivi ni karibu na bus station. Tulikuwa tunaenda hivi, tunaenda kubeba best yangu mwingine, anasema hata anataka kubook twende na yeye, anasema amekwama tao. Sasa si nimekuja hivi sasa, ina mngojea hivi ndio nitoke niende. Sasa ukiangalia hapo hapa ni bus station. Ukiangalia hapa ni bus station pale hivi na hakuna watu tao. Leo ni Sunday. Nilikuwa nataka nisuke hivi chini mali tunaenda kurumisia na tunasuka sini kwambie wale walikuwa nauliza hii side mila ni ya nini? Sasa hiyo umepata jibu. Natembea chini bado inaweza endea juu. Hivyo sasa. Kwenda tunaenda na tukopoa sisi, au unaweza ni follow hapo polepole na utaona kapa mwisho wangu mahali naenda kuishia, venye ninaenda utaona. Nimecheki mahali nimesimama. Na wewe ni bora tu utaona na utaona mwisho mahali